Nakushukuru kwa sababu kila jambo liloko chini ya jua unalijua. Sasa huu mwili wa kumbukumbu lako na kuondoa hapa kuelekea kule nyumbani ili tukafanye ibada kujiandaa kwa ajili ya mazishi yake, tuomba Roho yako Mtakatifu akatangulie kila kitendo. Bwana, tupe safari njema, hasa mama mjane Lefta, uendelee kumpa nguvu za kipekee ili familia ya ndugu huyu Bwana iwe na tumaini ya kwamba ngambo ile ndiye kila mmoja wetu. Ulimpenda kama katika ulimwengu huu, ulimchukua na jina lako litukuzwe. Maana tumeomba kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na ufufuo wetu. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na amen. Hao wazee they are flailing in the dark. They don't know what will happen. They are scared, okay? At the end of the day, we'll give them a lot of latitude. My brother is very happy where he is, okay? I know if I was here and he was talking, these guys would not be opening their mouths to say anything. But he's not here, and I am there. I'm so small in the hierarchy. We will respect them, okay? For that matter, we will head home with the remains of our brother K. Yes, we know you are all curious just like we were, but we are informed that under normal circumstances, we should not open. I can ask one or two questions, but we don't want to severe relations after this fact, okay? So, tutaenda nyumbani. Tutaendelea na mwongozo. Uncle Peter. Kila kitu sivyo. Sasa katika sisi kama ni bode jifu, sanduka haifunguliwi. Mtaona. Hapana. Ama kama ameungua mwenyewe na amepaki kidogo sana, tena wafungui jeneza. Tuko pamoja. Ndio kwa maana tutafanya ibada yake, lakini jeneza halitafunguliwa. Tuko pamoja. Umiza dunia chini na watu wa ulimwengu. Tachukua kitambaa hatari kuta macho. Yesu akisema pole mwanangu, Yesu tani kumbatia. Yesu wa tani pale, wenye kiti cha uhuru, kupata hiyo shangwe, nitapewa mwili mpya, na mimi
Kanisa letu la ACK, kwanza ningependa kusema asante sana kwa kutushika mkono, asante kwa neema mliotuonesha, asante kwa mapenzi yenu kwa familia yetu. Ndugu yangu mahali yupo, najua amefurahi sana kwa sababu he was a very very active member of that church, but in a very invisible way. Kwa familia yetu, I think ndugu yangu ndio kitabu chake cha record kiko the most up to date chini ya maji, lakini asante sana kwa kuja kuwa na sisi. Wageni wetu, wale waliokuja kutufariji na aliye wote wale ambao wameacha shughuli zao kuja hapa, na wasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Hamjambo tena. Asanteni sana kuja kuwa na sisi, kutusaidia kusherehekea maisha ya huyu ndugu yetu ambaye alikuwa ni baba yetu baada ya baba yetu kwenda. Ningependa tafadhali kwa heshima kumkaribisha MC ambaye aliyekwa na kamati iliyowezesha mpango huu kufika hapa mahali tumefika. Mjomba Arnold, tafadhali mahali upo. Ungekunga. Lesia Wabuko. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Hello. Wakati Jody alizaliwa. Hello. In my age group in 50s. Mimi nilizaliwa early 50s. Naye alizaliwa hapo katikati 50s. So kwa hivyo tulikuwa tunakuwa pamoja. Tunatembea pamoja, nilikuwa shuleni. Tulikuwa tumefurahia sana. Wakati my brother na Florence Mlama walipata huyu mtoto wa kwanza. Mimi nilikuwa huko nyuma. Kwa baba yake alikuwa amefurahia sana. Na ndugu yangu Huntington tulikuwa watoto wachanga sana hapa kwa boma. Nyumba yao ilikuwa hapa na yetu ilikuwa pale. Basi tukaishi pamoja. Na mimi nilikuwa mbeleni. Nikaoleka hapa Shatala, lakini kwa naishi Nairobi. Nilikuwa nikija nyumbani nikutana na George. George alikuwa mtoto mwerevu sana, very bright boy. Lakini hata sijui kama anajua jina langu. Mimi au watoto wote wake na Abi, Zedri, Manuel wote, Rose, Cheleo, watoto wote, Karo, Mildred. Wanatikita tu senje. Ye, sasa tukasahau majina yetu. Basi kwa hivyo George haka soma vizuri sana, was a very bright boy as I say. Akaja Nairobi, haka join Royal ilikuwa inaitwa Royal wakati. Roy, it was a national school. Inaitwa Royal Prince of Wales.
God came to Nairobi. I was already married. And he joined Royal Prince, Royal School, Royal Prince School of Wales. Wakatuo. Shule Nairobi zilikuwa zinaitwa majina ya Kiingereza, Lord Delamere. Hata Kenyatta ilikuwa inaitwa King George wakatuo. Basi tukafurahia sana mama kamleta shule na akamwambia ati yuko hapa. Kweli nilifurahia sana. By that time my husband alikuwa anafanya kazi kwa Ministry of Education, was in charge of all the secondary, high school heads. Na wazungu walikuwa wanakuja wanafundisha and they go overseas for leave. So my husband was really preparing for them. So when George actually entered that school, Royal School, Prince of Wales, akaenda akasema, hey, you know, I talked with the principal, alikuwa mzungu, na akasema kuna mtoto kutoka Butere. So my husband came and asked me, you know, I said, yeah, my brother's son is there. Like, he invited us. We were so happy for the first time to go. Now it is called Nairobi School. And when I went to that school, I was really impressed. George was small. And Ben, when he saw me, he was so happy. Oh, my God, my whole day, after George anakuja kwetu. Kweli wakati wa after George alikuwa anakuja kwetu, tunaenda, we go and pick him. I remember my husband had bought Atato, ilikuwa inaitwa Atato, Volkswagen. Ilikuwa tunaenda tunampiga, George anakuja kwetu. Every half term alikuwa anakuja, tunakaa na yeye. Mtoto mtulivu sana. Okay, nitaruka hapo. George wakati alipoingia Air Force. Tena tukaendelea kuhusiana na yeye. Akaja nyumbani akasema naenda India, tukafurahia sana. George akaenda India, when he joined, he came back as a flying cadet. Tukamfurahia sana. Basically, I've been with George all the time. Even that time when it was the coup, 82 Air Force. George alikuwa kwetu South B, by the way. Alikuwa. Yeah. Kwa hivyo, nimekuwa na George throughout. And nilikuwa uzuri sana, sana, sana. Hati nilipomuona. I'm a teacher, I'm sorry. So I think I have put students lecturing to them. I'm sorry. So actually tulikuwa na George all through. Hata wakati akawa mgonjwa, akalikuwa na yeye to kidney problem. Walikuwa wanaishi Kitengala na bibi yake Redempta. We thank God we have got a very nice lady, Redempta. When she knew that we come from home, alikuwa natuwelcome vizuri sana. Nikaenda Kitengela, George had a kidney transplant. Tukatoka hapo, wakapata nyumba nzuri tena. Hapo Mlolongo kashuka, nikafika hapo. Na wakati he had a kidney transplant, I was there in Aga Khan. On that particular day, George was. Nikampata kwa gila. Nikatuongea, senye, hata jina langu mimi nimesahau. Nikaenda kumuona Zedekia, alikuwa dona, alikuwa anacheka. Zedekia anacheka. So we didn't know that George had any other problem. Lakini nilikuwa huzuni sana, nimepoteza mtoto ambaye tulikuwa natangazia. Atakuwa one time he'll be an MP of Butere. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni kuchukua wakati mwingi. Kwa majina naitwa Irene, nilikuwa mshikana wa George. Na leo nitaongea kwa niaba ya my mother na my brother hakuweza kuja. Nilikuwa nataka tu kusema asanteni. Najua kila mtu hapa amepoteza mtu, mimi nimepoteza baba, lakini kila mtu hapa amepoteza mtu. So poleni pia nini. Ningetaka kuambia nilikuwa tunaongea na baba yangu, nilikuwa napenda kumuuliza maswali na alikuwa na maneno mengi. Vile alikuwa hospitali, nikamuuliza unaona ukoaje na unaogopa kitu ikafanyika, uwena. Akaniambia,
Mimi nilikuwa first born son. Nilisomesha all my siblings. Nilikusomesha wewe na ndugu yako kwa sawa. Bibi yangu kwa sawa. Na nyumbani nimesaidia mwenye naweza saidia. Kwa hivyo nikienda, nimefanya ile nilikuja kufanya. So hata tukiomboleza. Hata tukiomboleza leo na kesho na kwenda mbele, nilikuwa tunataka kusema dad alikuwa amekubali na pia sisi tukubali. Ni hayo. Hamjambo waombolezaji. God is good and all the time. We thank God for this day. And actually, I'm not going to talk much because my big sister Felicia has already spoken, who is like my mother. So once your mother speaks, you should actually not even talk after her. But because I've been given this chance, I'm just here on behalf of the other strangers who could not make it. Some of them are on their way, and God willing, they'll be with us tonight into tomorrow. The others who cannot make it, like Auntie Alice, they have passed their rambi rambi. And just to tell my daughter, my Wanjuku, and my children, we are praying for you. We know my son has walked this journey in a brave way. I don't want to give any details because that has already been spoken. Ours is just to ask the church to stand with the family, not just today, but going forward, and to ask for love, peace, and unity to prevail in this Boma, which my late brother Moses left. My late mama, who was my godmother, left behind. And it's our prayer that indeed my son has actually joined them and is celebrating with the angels there in heaven. Naomba, Mola, ailaze, roho yake malipema totoni. Naitwa Lili Mnyanya. Now, nikisilimu naitwa Leila Mnyanya. Ramantilili to everybody. Asanteni sana. And finally to the church and the provost. Thank you so much, and we look forward to tomorrow. Thank you. Jambo. Protocol dictates that munaanzia chini mkirudi juu. Jina langu ni Zedekaya Ongoma. Mimi ndio ndugu yake George mdogo. Sasa nikiacha ndugu yangu mkubwa aongee, itakuwa imefungwa kwangu. So mtafia radhi, mimi siki mbele mbele. Sawa. Sasa ningependa tu kutoa ushuhuda mfupi kuhusu huyu George ambaye ni ndugu yangu mkubwa. Nilijua George kile nilizaliwa wewe baada ya kutambua kuwa na watu, kwa sababu alikuwa nikizaliwa George. Tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunasikia, cause alienda boarding school, I think nikiwa very young. Sasa tukawa tunasikia tu tuna ndugu anaitwa George na anasoma huko Nairobi. Siku hizo Nairobi ilikuwa kama mbinguni, ni dunia nyingine tu. So akikuja tunajificha, tunachungulia tu hivi, ndio George ndugu yetu. Haya. George alikuwa anatupenda sana, akirudi kutoka shuleni anatuletea vitu tamtamu, you know, sweet things zenye tulikuwa hatuna habari hata zina exist. Sasa mimi nilikuwa nafikiria akienda ameenda kazi, kumbe ameenda shuleni. I think alikuwa anapewa pocket money. Nilikuja kutambua habari ya pocket money baadaye. Sasa akipewa pocket money anakula, lakini siku ya kufunga anatuletea zawadi. So alikuwa anatupenda sana. Alipomaliza shule huko Nairobi, kaenda Air Force. Sasa ndege ilikuwa inapita hapa, inapiga kelele, inavuka hivi alafu inaamuka. Alafu dad anasema huyo ndugu yenu. So tunatembea tukiwa na maringo sana ndugu yetu. Umeona vile amezunguka hapa. So ilikuwa inajulikana ndege tu ikipita, huyu ni kijana ya Moses Ongoma. So akaweka hii Boma kwa map somewhere. I think he was the first pilot kutoka mtaa huu. So alituinua matarajio yetu, tukawa na aspirations. Mimi nilikuwa nataka kama ningezaliwa tena ningeomba nizaliwa nikiwa George, unaona? Sasa that was how he inspired me. Ndugu yetu alivyo anza kazi, mizigo ya baba yote akamlimbikizia. My brother helped all of us to go through school, na
tulikuwa hata tunamuogopa kuliko vile tunaogopa baba. Baba angepiga kelele zake tu, unajua vile utamhepa, lakini George akianza kukusomea hawachi mpaka uwezi taka uwe on his wrong side. Well, alituonesha upendo, alijinyima ili sisi tupate. Kwa kweli alikuwa ndugu mzuri. Mlikuwa mkikosana na yeye, yeye hakuwa anabeba ile kitu tunaita lihoba. Pana ukifanya kitu kibaya atakuongojea tu, atakuelezea, ukasirike usikasirike, at least hautasikilia kwa mtu mwingine, yeye atakwambia vile anavyofikiria. Ukiruka redi anakurudisha kwenye redi. Na hata majirani zetu, all our relatives wanajua George akiwa area, hata akiwa hayuko na ulikosa, huwezi taka kutana naye kwa sababu atakukumbusha na atakuambia all facts. So ndugu yangu, on that score he took after our dad. Baba yetu alikuwa anaitwa Mariole kwa sababu ya hii tabia tu ya huyu jamaa. I think ali wanasema tunda halianguki mbali kutoka kwa mti, si ni kweli? So hilo lilikuwa tunda la BM 100%. Ndugu yangu, mimi nilipomaliza college nilisomea Moi University. Nilipomaliza college nikapiga tama karibu mwaka mmoja, well hapakuwa na kazi. Alafu my late brother in law David Onindo akaniambia, lakini wewe usisomee mambo ya hesabu CPA, sasa kuko na accountants wengi, usisomee CPA. Nikasema well, hata nikitaka kusomea CPA nitaiba wapi fees na nitaishi wapi? Kwa huko Western kuko na hizo colleges. Sasa katika hali ya maongezi na ndugu yangu, utafanya CPA? Well, nitakulipia. Oh. Nikasema sasa hiyo imepatikana, lakini nitaishi Jiomuti. My sister Mili naye akasema, ah, unaweza kusongea mahali, unaweza kupatia jambi huo kilalia ukienda shule. So between those two they saw me through my CPA course, na nilipomaliza nikapata kazi, nikaanza safari yangu sasa ya kulipa ushuru. So I owe everything that I am today to my late brother. Tuliendelea hivi, huyu ndugu yetu alikuwa Air Force, acha fanye hizo vituko zake na ndege hapa. Haya. Alienda UK kujifunza ku train pilots. Sasa alivorudi alikuja na Pujo 504, hiyo ilikuwa Mercedes Benz ya siku hizo. Ilikuwa saloon car. Inaitwa PYV, I think 123. Sasa hakuwa vile, ilikuwa na foreign registration. Alikuwa anaweka kofia mbele na nyuma ikiwa na crown. Askari akiona hata anaangalia kando, hakuna kusimama. Sasa kija nayo hapa, tunakaa na my cousins, tunaambia hapo tuoshe hii gari bwana, ingare jamaa sema atupeleke raundi. Haya, kweli tunamwosha. Pika alikuwa anasoma mind zetu, anasema arukeni ndani twende. Anatupeleka ile chia kuona kuku, tunazurura kila mahali. Tunakula lift. Sasa tukirudi hapa nyumbani tunatembea na maringo, tumeenda tumezunguka na gari, you know, yeah brother. So our brother alikuwa na mapenzi sana kwetu, kwa relatives wetu. Angefanya chochote akijua, well, the desire of your heart. If there's a way he can make it happen, he will go out of his way to make it happen. Alikuwa anakuja na ndege, anakuwa Kakamega, anakuja hapa anatuchukua tukiwa watoto wadogo. Tunaruka na yeye, tunakuja tunazunguka, hata saa hizo unaogopa kuangalia nje kwa sababu unafikiri unaweza anguka chini. Tunazunguka hapa, it used to take 5 minutes kutoka Kakamega na ndege mpaka hapa. Alafu kutoka hapa anaenda kutua Kisumu, na hiyo ilikuwa inachukua dakika 6. So tunazunguka dakika 6, lakini ilichukua 1.5 hours kwenda Kakamega na matatu. Kutoka Kisumu it will take 2 hours. Umeenjoy 11 minutes lakini una pasavia barabara for 3 hours. Na siku hizo kulikuwa na mawingo. Kakamega kulikuwa na I think gari moja or something. The roads were terrible, but ukikumbuka what you will get, who would mind? So tukiwa wadogo he enabled us to get onto a plane. Alafu baadaye kukiingia kwa ndege na yeye, anakuambia hebu shika hivi, fanya namna hii. Unatoka hapo Kiringa kwamba nimeendesha ndege pia.
na hiyo sio kawaida, not anybody. Ukiingia kwa ndege, there is no way you'll be allowed to take control. But because of my the loving brother, he enabled us to have that experience. Mnamo mwaka wa 2013 alipogonjeka, alafu ika by the grace of God alitoka. Tuliona brother kama in fact the doctors walikuwa wamemwrite off. Wakasema huyu sasa vile amefika, vitabu zinasema ikifika hapa sasa itaenda hivi na hivi na hivi na hivi. So tungependa mseme akidhoofika kuzidi hapa usimweke kwa mashine. Sasa tukajadiliana na shemeji, shemeji akasema, tukasikilizana, hapana, wacha tumweke kwa mashine, kwani shida iko wapi? Tukamwambia madaktari, nyinyi mnatibu, you treat but God heals. Kulikuwa na daktari mmoja alikuwa anatupatia moyo. Kuna time my brother went into a coma for 14 days. Amekaa hapo tu. Hao madaktari ambao walikuwa wamemwrite off anasema, ah, he's just the way he was. Huyu daktari mmoja anatuambia, is that the way he was? But it is a very good sign. Kwa sababu ameshuka mpaka amefika mahali amekataa, hashuki kupita hapo, which means the body imeanza ku fight back. And so these guys will tell us he's the way he is. So kitarajia tutahuzunika, tunafurahia. Haja didimia, ako pale pale. After 14 days, jamaa kafungua macho, he came back to the world of the living. It was celebration. Kuna Senje Rachel alikuwa the same hospital for an eye operation. Alikusikia George ameamka, alitoka kwa ward yake na jicho moja hiko. Tukakuja kucheza na kusherehekea. Sasa unashindwa, hawa wanasherehekea nini? Jamaa yetu amerudi. Mtu mwenye amerudi, ukimwangalia utafikiria mguu mmoja iko kwa kaburi na nyingine iko duniani. But we were so happy because we had seen where he had come from. So in short, my brother was a fighter. After that, sasa ikabainika kwamba figo yake figo zake hazifanyi kazi, anahitaji figo. But because of the love that he had shown me throughout my life, nikamwambia, ndugu, acha tafute pesa, figo tuko na figo za kutosha, wewe usijali. Tukatafuta pesa, tukakuja kwenu, marafiki, relatives, we were able to raise money, tukaenda operation. Aka kamutu kanazunguka hivi, kanaitwa Georgina, I named her after my brother. Siku ile tulienda operation ya kupatia jamaa figo, God blessed me with a whole human being. So that was a blessing. Yes, na nikapata Georgina, and I look at her and thank God. Huyo msichana walikuwa anapendana na uncle yake sana, she understood they had something in common. So baada ya hiyo, Mola alitujalia kukaa na George. We were going to celebrate 9 years on the 28th of August. That is the age of that young lady. It was 28th of August 2015. But we loved our brother, but God loved him more. So hatuna budi ila kumrelease tu na kujua kwa sababu ya vitendo vyake. Jamani, kama kuna mtu alikuwa na roho safi, alikuwa ndugu yangu. Ukiwa na shida atakusomea, lakini atakusaidia tu, utashangaa, na huyu mtu amekuwa ananitusi ndiye amenisaidia tena. Kuna watu wengi sana ambao wameongea kitendo cha huyu jamaa, hata zingine unashangaa, unamuuliza, na huyu alikuwa anafikiria nini? Anasema, hapana, wewe usijali. He was a good man. Na nashukuru Mola kwa muda mbaya ametuwezesha kukaa na yeye, na tunaomba roho yake ipumzike mahali pema peponi. Asanteni. Tuomboleze na wasalimia arienu. Habari tena. Kwa majina naitwa Abraham Okune. Mimi ndio third born kwa hii familia. Tulikuwa na George first born, kuna msichana naitwa Victoria, alafu mimi na wengine wakafuata. Historia kidogo kuhusu George. Mengi ndugu yangu amesema, lakini nitaongezea maneno machache tu. George alikuwa mtu wa ajabu, kwa maana alikuwa anafanya vitendo ambavyo havijawahi kufanyika na binadamu yoyote.
Yeye ndiye alikuwa mshirika wa kwanza kwenda Nairobi School vile Sanjali sema the Prince of Wales. Hata sisi tulijua kumbe iko Nairobi School huko. Tena in addition to that, baada ya kumaliza form 4 akachukuliwa form 5 form 6 the same school. Ingawa aliqualify kwenda for university alikataa. Hapo akapitana na mzee kidogo. Kwa sababu ya kukataa kuendelea na shule na mzee alikuwa na education na anapenda mambo ya masomo. Akakuja akakaa kidogo ndio akaingia kwa Kenya Air Force. At least matumaini ya mzee kaanza kufufuka kidogo. Kwa sababu tena kwa hii area Shirota ndio alikuwa Shirota wa kwanza kukua pilot. Yeye alikuwa tu mtu wa vitu number 1 kivitu vya aina pekee. Na katika hali ya kuwa pilot kweli alikuwa anazunguka na ndege hapa vile ndugu yangu amesema. Wakati aliingia kwa private aircraft alikuwa anakujanga sangini Kisumu na Kakamega anachukua watoto at least kuenda kufeel ndege inakaa namna gani na kufeel kwa juu. Mara yetu ya kwanza hata mimi nilikuwa mmoja wao kuingia ndege ilikuwa wakati wa George. Nilitoka Mombasa mpaka Nairobi. Mwaka ingine nikatoka Nairobi mpaka hapa, mpaka Kisumu. Na wakati tulifika Kisumu, akasema hapana, utarudia hapa, nitakupeleka mpaka kwenu, ujue, nikuoneshe tu kwenu. Sasa nikamuuliza nitashukaje. Niko huko juu, na kweli unanionyesha nyumba yenu ndio ile. Mbona nitashukaje? Tani unirudishe Kisumu ndio nikuje. Sasa katika hiyo ndio maswali nilikuwa namuuliza kiujinga ujinga tu. Kwa sababu wakati huo hii maboma hatukuwa pamoja sana. Niko naona boma yetu hapa ya Kuherta pale ya Kuhu Damari anatuonesha boma yenu ndio hiyo. Kwa Kuherta pale, kwa Kuhu Damari pale. Tena namuuliza kwa ujinga, mbona sijaona baba hapo nyumbani? Mbona sijaona kuhu? Na utajua vizuri sana ukiwa juu, hata ukiona mtu hapo, huwezi kuona mtu in the first place. Lakini nilikuwa tu katika ile hali ya kufurahia kuwa juu. Na tukaendelea namna hiyo, ile wakati ame retire from active flying, amekuja hapa nyumbani. Ndiyo sasa mwenyewe akasema hajawahi kukaa nyumbani kwa muda mrefu. Akasema sasa atakaa hapa. Katika hali ya kukaa hapa still aliendelea kufanya vitu ambavyo havijawahi kuonekana. Vile kufanyika huko Shirota. Kwa mfano ile kanyumba mahali amepumzika pale. Watu watasema ilijengwa kwa mti ama mti ilimea kwa nyumba. Ni swali watu wako nalo. Kufikia isimame namna hiyo, alikuwa amefukuza mafundi 11. Kwa sababu wengi wanasema hapana, ukitaka kujenga hapa mti, kujenga hapa nyumba, kata hiyo mti. Anamwambia geti ndio hiyo, hii mti inasimama, lakini nyumba itajengwa hapo. Mpaka wale wakati ilikuisha wale alikuwa anafukuza, walikuja kugundua kweli ni kitu inawezekana. Katika kupiga story kwake, yeye alikuwa anafanya, anatupigia story kimchezo tu ile maneno amefanya. Na sisi tunachukua tu kimchezo tunasema bwana, wewe ukikufa uko mikononi mwenu. Utakuwa na amri nyingine ya kufanya ya kutuambia vile tutafanya na umekwenda. Anatuambia kimkazia macho, jaribu. Mujaribu tu. Na kweli vile aliona tumekaa ngumu ndio akaandika ile will aliandika. Na akasema mpite kwa hii sasa tuonane. Sijui tungeonana wapi. Na katika mawaidha yake hapa akikwambia kitu ukose kufanya atakuita tu pole pole. Mimi nilisema
hii na hii na hii isifanyike. Kwa nini nawe ulienda kinyume? Anataka mueleze taratibu tu. Bahati mbaya ukisema shetani ndio amekuongoza, atakupatia nauli hata kama ni ndege uende ulete huyo shetani. Hata yeye amuulize maswali. Na kikwa akipatia mawaidha hapa, akitoa amri, na hakuwa natoa amri mbaya. Tulikuwa tunajua amri ya George ni amri ya serikali ya boma. Jaribu kupita. Hata kuambia maneno mbaya, lakini maelezo tu. Hata kuuliza maswali mpaka we mwenyewe ushinde cha kujibu. Na kuulize kama huko na njaa, aingie jikoni mwenyewe akupikie chakula na kuletee. Na nakwambia pengine ilikuwa njaa ilikufanya kula ushibe, tuendelee. In short, mawaidha ya George, ile kiatu George alikuwa amevaa, alikuwa ametoshea kiatu cha mzee marehemu baba yetu, kwa sababu baba yetu alikuwa a strict disciplinarian. George alikuwa ametoshea kwa hiyo kiatu cha discipline kwa kila mtu. Hakuwa anajali wewe nani, wewe ni nani, so long as umekosea hata kupiga. Lakini ile msomo utapata ukienda kulala huwezi kurudia. In short, George hapa amekuwa nguzo ya muhimu sana hapa kwa hii boma na kwa area kwa jumla. Kwa hivyo tumepoteza baba, tumepoteza kiongozi, tumepoteza mtu mwenye mawaidha ambayo sijui kama mwingine atapatikana kwa hii boma kuvaa hiyo kiatu. Mimi hata nikipewa hiyo kiatu sivai, sitoshei. Ni kubwa sana, ni oversize. Lakini kwa yote tunawaachia Mwenyezi Mungu atupe nehema tuweze kurecover ile shock tumepata. Asanteni kwa kunisikiza. Ngamuru pale njinjireha. Nikisimama hapa nataka kushukuru nyinyi wote kwa kuja kutufariji. Anasema anawashukuru kwa kuja kutufariji. Kwa kifo cha ndugu yetu. Kwa kifo cha ndugu yetu. Muulira kweli. Aliamuulira kweli. Na mimi sitasema mengi. Mengi ndugu zangu wamesha yasema. Mi nitasema tu kidogo kuhusu George. George kwangu kama Rose, mi naitwa Rose Ongoma. Na George ndugu yangu mkubwa. Mimi ni dada yake, mtoto wa nne. Ndio nafuata Abi mwenye ametoka hapa. George amekuwa kama baba kwangu. Amekuwa ndugu yangu mkubwa. Tunamuitanga big brother. Na vitendo vya George hata uweze kukompea na mtu mwingine. George vile Abia amesema, alikuwa mtu strict sana. Huwezi kufanya makosa na kuwache hivyo. Atakuja kusomea kikuangalia kwa uso tu. Mnaangalia na anakuambia niangalie kwa macho. Why are you looking down? Niangalie tu kwa macho. Akusomea kama unaangalia. Na kisha kusomea, hata enda mbali. Akiona umetoka pale, uko kama roho yako haiko nzuri, atatafuta njia tena ya kuja kukubembeleza. Atakuja kubembeleza, kununue kazawadi, akuletee tena. Kaa hapa ukule. Na kama huwezi kukula, atapika chakula kwa hii nyumba yake. Na kuambie, usipike kwako. Kuja, tukule na wewe hapa. Nimepika chakula, nimeshaipika tayari. So, hakuna vile unaweza kukataa. Mimi hivi, mkiniona, mimi ni mgonjwa. Mimi, figo zangu zilikufa. Na George ndiye alianza na kufa figo. Na George vile alisikia figo zangu zimekufa, George mwenyewe alinitafuta kwa simu. Akaniambia, dada yangu, usikufe moyo. Wewe niangalie vile nilivyo na ujipe moyo. Ujue Mungu yuko na utaishi.
wewe fuata tu maagizo ya daktari na ujue utaishi. Kweli, nilianza gonjeka mwaka wa 2020. Na saa hii naenda kumaliza karibu miaka 4. Sijawahi kulala chini tangu ni admitiwe kwa hospitali wakati ule wa kwanza. Hakuna siku ingine tena, nimerudi kulazwa kutokana na mawazo ya George na mawaidha yake. Amekuwa amenishika mkono, tunatembea naye, ananiambia fanya hivi, fanya, because ni njia yenye yeye alikuwa amepitia. George amekuwa rafiki wangu wa karibu sana. Nilikuwa nampenda sana. Sasa najiuliza, sasa vile ameenda na nimebaki na hii figo, sina figo ingine, sasa mimi pia nitafuata? Lakini najiambia hapana, vile niliambia mara ya kwanza, Mungu yuko na kweli nitaishi, na nitajua nitaishi. Mali penye George ameenda, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Nasema hivi, George alikuja kwangu akaniambia, Mama Grace, nasikia tumbo yangu ni mbaya, naenda kuona daktari aniangalie, na wewe baki salama, naenda ndani. Akaenda, alipoenda nikasikia alienda ka wakapata hapo na ugonjwa ya kanga. Nikasema jamani, Mungu apewe mkono George apone. Nikakaa, kuna wakati aniambia, Mama, mimi nikikufa mtanifikia kwa mimi. Cha pili akasema, Mama, nikikuja usiniingize kwa nyumba, mnipitishe mniweka kwa ile nyumba ambayo nilitenga. Akasema, wewe ya usikiangi maneno, tena nitasikia tu umeambia watu, ingiza George kwa nyumba. Na mimi nilikuwa na nyamaza tu, nilikuwa nasema nikisikia. Haya. Sasa, kuna wakati nilikuwa nimeenda nyumbani, akapika simu, akasema, wasichana kutoka mwana, huwa wakipata nini msiba, wanangojea tu, wakati ule matanga itaisha, ni watafanya nini? Ni watafanya. Sasa, nakupatia fare, urudi nyumbani, baba yangu asichomeke mikono. Urudi umtengeneze chakula. Kitu ingine, alikuwa anakuja kwangu, anaichukua sufuria kubwa, anakuja na poi kizeri. Hiyo kizeri kiiva, atachukua nyama, aweke ndani, akarange, aweke pilipili. Sasa ile kitu nitaona, anakuja kwangu, ye mwenyewe amebeba hiyo. Hiyo chakula analetea nyumbani. Nasema, Mama, chakula ndio hii. Anachukua chakula ingine anapelekea hapi. Nasema, mkule. Hata wakati huu alikuwa nini Nairobi, akikiukua, alichukua kilo mbili ya mchele akaniletea. Akachukua maziwa, akachukua ndengu akaniletea. Hapo nimesema asante sana. Wakati ule alikuwa anatoka akienda Sabatia, alikuwa anapita na kari, anapika on. Anasema, Mama, unataka nini? Akamwambia, sasa mimi nitaambiaje mtoto? Akasema, mimi najua ile kitu ambayo napenda. Nitakuletea mkate wa brown na njugu ukule. Akaambia, watoto msikuse hii mkate wa mama, kwa maana
mama yeye nguvu zake zinaisha, saa yanatakana kule hii. Sasa hapo nimeshukuru. Nimesema nimemwachilia aende kule uzima mbinguni. Na mimi ningoja maisha yangu kule. Hiyo tu ndiyo nilikuwa nayo. Asanteni. Baba wa George ni wengi. And wengi sana. Sasa kabla sijasukumuza kitu yoyote, nitawaalika waje tu, hata kuonekana, hata kusema tu jina. Kitu tukufu, Abijina Ota, and the bossy. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi yangu ni shukrani kubwa sana sana kwanza kwa kanisa yetu tukufu kwa kuchukua jukumu hili kubwa kusaidia kufanya mazishi ambayo naweza kusema kwamba sio ya kawaida. Umekuwa understanding, ukatuelewa na mkasimama na sisi kama familia moja. Asante, hiyo ni shukrani kwenu. Mambo George mengi meongewa, nikiongea nitakuwa narudia. Na nafikiri haitakuwa fair kurudia. George kama familia Ngoma kwa kweli alikuwa ni star wa hii bomba. Sio matungili, sio star. Unajua tuko na star kubwa na ndogo na ndogo na ndogo. Lakini kulingana na starness ya George kweli tumeona hiyo bomba ikiinuka, ikiinua bomba zingine within surrounding na hiyo yote na mapenzi na yote hii familia. Ningependa kusema kwamba wenye wamebaki, please remain united because we know you are united already. Remain united, mfanye zile vitu George alikuwa anafanyia wengine. Mimi ni mmoja beneficiaries wa George. Kiwa nje huko Uganda through him, I think I was able kuingiza mtoto huko Makerere na yote yakaenda vizuri. So roho ya George tutaikosa. Lakini through maombi ya kanisa na unit ya familia yenye mabaki yote yataendelea. Tuachie Mungu afanye kazi yake. Asante. Majina ni Philip Maundu, baba George Kudogo. Asante. Abezi rohoho nya kulwela dino washeshe ya mwenye hosi yeshe ndene majisi sana kuhuwa kuluwa George. Kuluwa George yali omundu uli very straightforward. Okumwanyana tao. No mwanyana kwa kwa mundu na kwa mundu wende wena mrela na mrela. Ulikuwa unasema nini kuhusu huyu? We have lost. Potere has lost. Unipoteza mtu wa maana. Amaji kaburuwe. Eshe mtakwe kumetatawe. He is a pilot. He is now flying with the angels. My friend John, my mentor. You rest in eternal peace. Arnold Chichai Wandati. Kuja kuombeleza na sisi nyote. Mjambo. Kwanza nashukuru sana kwa kusaidia katika huu msiba wa kijana wetu huyu George Mahundu. Mimi kwa ufupi naitwa George Omilama Obelimire. Nitasema machache tu kuhusu mwenda zake George. Tulisailiwa hapa Petere na though alikuwa makamu kwangu kidogo, na tulisoma na katika shule ya upili, tukamaliza mzuri katika enzi hizo. Tukatoka hapo kawaida ya maisha, tukaenda shule ya sekondari, tukamaliza. Mungu akatujalia tukapata kibarua kule nje. Na I think kama ilikuwa mpango wa Mungu, George kazi aliyoingia ya forces ni kazi ambayo hata mimi baadaye nilikuwa nitaingia. Although iliingia mbele yangu, that was a thing early 70s or early 80s. Alifanya Air Force na pia mimi kwa shule. Na at least through him and other people walikuwa huko
pia mimi nikaweza kujiunga na Kenya Defense Forces at that time. Sasa inaitwa KDF. Nimefanya naye mzuri mpaka 1982 ilipoteka yeye akakuja nyumbani, sisi tukaendelea kusukuma ile kurudumu la waskari. Hai. Sukuma na mnalio mpaka juzi nilipotoka kule nikastaafu, nakuja hapa kuja nyumbani George ambaye amelala hapo vile nimeona hivi. Pia tukakuja tukaungana naye hapa kwa mambo mengi ya kijiji hapa. Mambo kama vyama, mambo mengine ya ushirika, hata mambo ya matanga, alikuwa ni mtu akusaidia sana. Na nakumbuka wakati moja ambapo my sister alipotea, George alikuja akasema, jamani, when you have such a agreement, why do you sit here and look at one another as if you cannot salvage yourselves? By the way, yeye ndiye alifanya tukaanza kitu inaitwa Omos. Omos is a very big group here. By the time tulianza kitu, as of now, ni group moja ambaye at least saa hii inajulikana even hata mtandaoni. It's through because of the that man like them there. So this is a man that we've lost. He's a big pillar. And I don't know how we are going to survive without him. Ukweli kwamba he was a pillar in that particular group. And may he rest in soul and in peace wherever he is. Church, Mwombolezaji, Boma, kwa majina mwite Sajim, Fred Wukunde, nikiwa baba George, kubwa, Father Huntington Maundu. George is my sibling. Wale ambao najua sibling, you understand it. I know him in and out. Mwana wangu, my daughter-in-law, thank you very much for maintaining our son. George nimekuwa kwake huko Sinikitengela, sijui wapi huko. But George is a recipient. Mtu wa kukaribisha wageni. He was a jovial man, young man. Hukujua amekasirika, amefurahi. He was a uniter. He was a mentor. He was everything. You could call on him. Utono kama wakifunga shule, George alikuwa na wali tapa. Anawafundi, wewe. Ukifanya hivi, utaona. George yake mingi tasema kesho. George before dying, he had a small problem. Uko kwangu. George was the chairman of that meeting. He was a mentor. And from that time of mending, I've seen a lot of changes of him. How again ambao kuja kwangu, wakwe, wangu, they came personally kwa hii nyumba hii before George died. Sema, chairman, kweli, what you said, we shall do, what we shall abide. And indeed, they have beaten or beaten. So George, as you see him, don't seem very single, very simple. George is courageous. How many of you are ready to say, if I die, do ABC? Wangapi? Nini wote mnaogopa kifo? George never fear death. George was brave. George was courageous. He said, if I die, do ABC. And indeed, I want to tell the whole home, the way George said, we have done it from the beginning. Tumekapa kama wazee. Vila alisema, tumetimisa. Hati nilimuambia kwa airport. Today, nilimuambia, George, my son, shingane wa vola, pokolere, chingomweko, tingo, kazingo, manaudi. From airport, Kisumu, hakuna shida nilipata njiani. George has died a brave man, brilliant, an elderly man, beyond his age. Umana vena shumana sana. Lakini vinipe vena kola anga, they were beyond, kata vasebe yufanu vari njumeno, they could not do them. So may God rest his soul in peace. George, my son, rest in peace. Thank you. Ula lefi, wamefiwa, akiwa airi, mtoto ambaye ndo wa George
amba alafu Redemptor na msalamia habari yenu ya jioni. Yangu sio mengi kwa sababu ya wakati. Nitasema jambo moja ama mbili kuhusu George alafu niwaache namna hiyo. Kitu naweza sema kwa George, kwa majina kwanza, mimi naitwa Huntington Maundu. Mimi ni baba yake mdogo ambaye Ongoma alikuwa ndugu yangu mkubwa wa hii boma ya Philip Maundu. Na kwa boma yote hii ni boma ya Mtende ambayo wengine mmeshasikia George alituunganisha tukaform chama inaitwa MOS. George mtoto yake, kama wazazi wote wako, George tulikuwa na yeye karibu sana kwa sababu miaka yangu na yake haikupitana mbali sana. Sisi tulikuwa watu wa 50s. Lakini George, as you have heard his early life, alikuwa mtu wa kwenda haraka na tulikuwa tunajesa na yeye karibu karibu. So vile tulikuwa namna hiyo, he grew up the way you heard, but we were very close. Na kitu ningependa kusema, close as he was with me, hakuniita jina, na hiyo ni kweli. Alikuwa kananiita tu baba, baba. So tulijuana namna hiyo, na akaendelea, na akamaliza shule, akaoa. Na vile sisi pia tulikuwa watu ambayo tulifika kwa hiyo kiwango, the family na family yetu, we were so close, so that as he was coming home tulikuwa tunaseme sana. Na uzuri wake, alikuwa a person of his principles. Na vile baba yake alikuwa ameenda, ne baba yake vile alienda, alienda also very abruptly. Na after that time, George na familia yake together with the siblings wake, dugu na dada, ambayo pia ni watoto wangu, we came so close. Na uzuri wao, they were a good number and they united themselves. Alafu they formed togetherness, walikuanga unashirikiana kama watoto wa Ongoma. Na hiyo ilikuwa kitu mzuri sana. And George was the lead of that, of those children. Sasa kitu ingekuwa hapa, wanasikia, so long as George anasikia, anawaleta pamoja na wanafanya jambo. Kitu ilifanyika last year in May, vile ndugu yangu mwingine alipoteza hapa, alikuwa anaitwa Paul. George became the treasurer and he was like he was running that funeral. Na mambo yake iliendelea vizuri, na wale walikuwa uliona hiyo vile ilikuwa. So George was a pillar in this home, and kitu alikuwa anatuimiza kuwa Yahuba warangambu nyinyi ambayo ni wa baba yangu, nyinyi baba zangu, mimi nataka uwe pamoja na msitengane. Na kweli hiyo ndio ilikuwa. Nikiwacha maneno ya community in church, I can confess George was person who was bringing, alikuwa mtu wa kutoa sadaka kwa kanisa on monthly. Vile nililetwa, nilikuwa kwa kanisa in administration hierarchy, nilipata my ndugu yangu mwingine alikuwa anaitwa Huntington Asumwa, akanionyesha basha za George alikuwa anatoa, na kaniambia yeye anatoanga mwaka moja zote, safari moja. Na George bila nisikia, ilikuwa kwa hiyo kanisa, nimewekwa kwa administration ya kanisa, alikuwa ananiambia nifanyenge photocopy ndio nijue kweli kanisa imereceive after signing. And those
those days 2015, 2016, 2017, hiyo ndio kitu ilikuwa namfanyia. And that's what I want to say, George was very close to the church. And I'm very happy, vile George alikufa tarehe 16, nilipigia simu siku hiyo secretary wa kanisa, na nikamwambia George ametuacha. Nikamwambia ambia kanisa tumepoteza. And I'm happy from what happened. We are here with the whole church here. Na hiyo nasema asanteni sana kanisa kusikia kwa hiyo mwito. What George made in that, in terms of a will, that one ilitushitua. Vile ilitushitua kwa sababu all this area hatujaona hako kitu kama namna hiyo. But as it was written, alafu tukaweka vichwa zetu pamoja, tukasema ni sawa, wacha ikuwe hivyo. Tumeshirikiana na familia mpaka wakati wa saa hizi. Nimeona mambo ya George ilienda vizuri sana, kwa sababu vile tulisikia hivyo, and it was 72 hours vile mwenyewe alikuwa nimesema. Mimi nilikimbia mpaka Nairobi, nikashuhudia mwili yake, nikashuhudia mambo yote ambayo ilifanyika huko. Mimi ni mwenye kuropoka maneno ya haki. Waje kusema watu wengine wanaanza kusuluhisha hapa. Vile tumetoka manduku yangu ametoka hapa na mimi. Hiyo my brother George. George ni mwana wewe. George ni wako wewe mshaka dada. Wewe ni mwana wako brother. Wako bado. Cha kwanza la cha kuchini na George na kufili. Hadi kwa brother. George ndiye alikuwa anafanya tunakaa pamoja. Hadi alikuweka sisi wote kwa pamoja. Paka hata sasa hivi. Kwa hiyo vile vile mdomo wangu anambo. Sisi mshinaji na vile vile bado alikuwa anaongea, lakini George ndiye alikumbuka. Hauri kongania sisi hapa. Hata yeye akitembea kile mtu alikuwa anakopa hapa. Anaokopa. Watoto kama wakirekebu watoto kile kile zile ngo anakunyopa mvuvu hapa. Bana fika hapo. Wanakuwa na bana chua eh. Yeye ndiye alikuwa ndume hapa. Hata vile sasa vile hakuna sio atakuwa namna gani. Hapo boda ngapi hapa hapa. Wana hinga na baba haya haya. Baba. Tafadhali, hebu ndio bari George wanja pili nyasai mwene. Aizuru. George kataka ni wakaule. George ni tano ni sio kala kana kila wakati. Kata kuchio kukaita hapo ndo kuchio kunyako ya kishindi kutuwa na hei. Na kaa fi nyumbo la gana mpua pepepepepe. Kawe. Choji ni mtuwa. Choji kwa lini nye kuchile ishi mwambi na hei. Choji kwa kuchia na gana hei. Ashi Air Force. Esu nasi na hei kukiliki. Weekend kwa tago kukonya na. Ise zokumko nako kiliki. Na sinze kumko nako nani airbase. Kwa hali kuchile fichana. Kwa hali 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 kwa hali. Efini mwela kubwala, George ni mwendo, kone kwa mwela ya ira isa isa jenewe. Lakini, kwa chene naimba kuwa mwela ya mavi, mwakosu kwa bramo. Kwa hapa ye George wanja, George kadenu kila ne, andano. Ola ya kresti maji, ola ya shishile duwekeji. George ni mwanya mboja buwana, buwana ya kaduwe. Weka hii hile, ati kando kande, George ni alilea musa mibi, ilikuwa na lala. Kwa hivyo haki ya Mungu, nyasai mwene. George papa, hapa hapa wada kazuburi, na bandu banda bakaya. Ne wandi rangu kazija kutoka sanga nje mtu pika na napa kasa sitiro numbo la tiengoni ni kweli banota bano ngombo na sana papa papa bila kufika sasa safu ndani mtu kiyake George ni ngombo na mtu ndio kadi basi tabu zia yako nyanga bwana hii na hii na kada kana sio pala ni rufu cup la coach aki kodo la baba na bwana hobi abali bango totano wako pananga na mwana kiriano wanu wa Chris dakupa na kwabe na kwazia bwana gokuti hodo la mani darupa wako ndio kidio kinga. Jojo wari zaman apa nampak nampak nampak. Rang masih banyak banyak usang pada masih lebih banyak. Pure. Apa nampak banyak mana yang kau tinggal jingga bab kopi nampak kopi baru jingga kopi buk jingga. Anu mana dah mana? Ia kau lalu melayu. Hari ini jua nak jua ini makosa. Tak selalu makosa. Siapa dulu bela bapa? Oh, nasi aku nak kau lama. Rokok seni untuk jinuan. Tua cian mampu ya pombe. Tukar tu azima. Disiungge apa beli awat. Atimini baya, mimi mbaya yangu ni ukweli tu. Mulio mno. Sura ya 5. Ibarua ya Paulo ya kabila kwa Korinzo mliango kwa harano. Kuchaka wene. Kenda soma hundu mlusungu. Anachukua nafasi kuzidi kusema pole kwa familia hii baada ya pigo hili kubwa bado tumelipata. Nimejua habari ya hii familia kwa uchache. Kuna wakati nilikuwa mwalimu
kule Bukolwe Second School. Tulikuwa tunafundisha huko na Emmanuel. Wakati huo Mama Florence alikuwa head teacher wa Bukolwe Primary School. Na Emmanuel kwa niambia mara nyingi, wakati George alikuwa anapita, lazima wagetoka na kitambaa nje, wakusunguke hapa hivi ndio aone kwa hakika umemsaluti. Kama wangelifanya hivyo, kama ingerudi hapa ingekuwa mambo. Alikuwa niambia hiyo tukiwa kule shuleni. Kwa hivyo tushukuri kwamba alikuwa mtu wa kipekee, alikuwa mtu wa msaada kwa watu wote. Nataka kuongea kuhusu jengo ambalo limejengwa na Mungu. Jengo ambalo limejengwa na Mungu. Biblia kwa ujumla haijaongea kinyume cha mwili wa mtu kuchomwa, na haijaongea mambo ya kutulia mkaso ifanywe hivi na vile. Lakini tukisoma katika hiyo Biblia tunapata katika Samueli wa kwanza sura ya 31 mstari wa 8 hadi wa 13. Saul na Jonathan walichomwa. Na kisha baadaye fupa yao, machivu yao ikaenda ikazikwa na wakaombeleza siku saba. Pia Biblia inatufundisha katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 7 kwamba Mungu anachukua kile kilio kizuri ambayo ni roho na ingine si kizuri kwake. Katika barua ya Paulo kwa Korintho sura ya 15 mstari wa 40 na 4 ukiendelea mpaka mstari wa 50, Biblia inatufundisha kwamba miili ambayo tuko nayo hii si ya kudumu. Tutatoka katika miili ambayo inaharibika na tupewe mwili wa mbinguni wa uzima wa milele ambao unafanana na Yesu Kristo. Katika Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 hadi 26, Job chapter 19 verse 25 to 26, Biblia inasema kwamba katika maisha ya mtu it is the spirit and soul. Mwili huu ni sanduku ambalo Mungu amenipea ili niweze kuongea nayo jinsi ninavyoongea hivi, ili ukatekeleza mambo mengine yote ambayo unatenda ukiwa katika hiyo mwili. Lakini cha muhimu ni nafsi yako. Ikifika wakati nafsi inapotolewa, huu mwili unakuwa hauna faida chochote. Kazi yake inakuwa imeisha. Kwa hivyo mtu ana haki ya kuchagua kwamba anapotoka katika hiyo mwili, huu mwili ufanywe kitu gani. Kwa maana cha muhimu kimetoka, hii ni sanduku tu ambayo limebaki kule. George alichukua kile ambacho kilistahili. Na hilo likishatendeka hivyo. Lakini ukichomwa vile wamefanya hivyo, ni kufanya hiyo kazi itendeke haraka. Hiyo kitu kimetendeka tu. Umefanya kazi ifanye nini? Itendeke haraka. That's the only difference. Na ukiweka ukae pale siku zile zote itakuwa hivyo. Ndipo hasa tunapozika tunakumbuka kwamba in Genesis chapter 3 from verse 19. Kubalanga kubalango omundu ya runa kulufu analipano kabwe na hiria. Nukuya vila kama kesho watu nasema kwamba udongo urudi kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, na majivu kwa majivu. Ikimaanisha kwamba hali yote ili wapo kwa hii mwili aina tashishi yote. Basi ikirudi pale tumesoma bila tufundisha kwamba tuko katika hii mwili kwa muda tu. Na tunapokuwa katika hii mwili tunatamani tuvalishwe huo mwili wa mbinguni wa uzima wa milele. Lakini kama tungali katika mwili huu tuweze kumwabudu Mungu tunapokuwa katika hii mwili huu. Na tunapokuwa katika hiyo mwili, tuko mbali na nyumbani, nyumbani na mbinguni, kule ndio mbinguni. Sasa George ametoka, yeye ameenda nyumbani, ameenda kwa Mungu. Na atavishwa mwili wa huko wa utukufu.
sio kama hii mwili yetu iko hapa ambayo iko na udhaifu hapa na pale kiteseka hapa na hivyo. Mtu anapo wanasema kwamba his death au mtu anakufa, madaktari wakija wakitazama huo mwili, they don't look for death in that body, but they look for life. So when life is not in that body, it's now absent, it has gone to be with God, then they say that he is dead. So what is death? It's being absent from the body. Nasikia vizuri. Nukutoka katika mwili, yosi hapa tunasema kwa mafanya nini, amekufa, lakini sio kufa, uhai ndio umetoka, umeenda pale pengine, umewacha nini, hili box au sanduku. Sasa lina maana ndio daktari wanasema kwamba amefanya nini? Amekufa. Amekufa. Tulikuwa na usemi hapa na nataka kurudia hivyo hata mimi nikiwa miongoni mwa hao. We as Christians many times we don't fear to be dead, but we fear the process of dying. Ukweli uongo? Hiyo process ndio kama George amepitia akiwa mgonjwa na hai yote hapa na pale hivyo, hiyo ndio inashtua tu. But tukijua kwamba baada ya hiyo process unaenda pale pazuri, tunashukuru Mungu. Mumeona George akiwa in that process, but it's not still that process now. Ameenda pale ambapo ni pazuri, hai imeisha. Na imeisha hata na mwili wenyewe ambao process itendeka ndani yake pia umeisha. Tumutumainie Mungu. Mahali tumesoma pale mstari wa 10, Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu tutasimama mbele ya hukumu wake Mwenyezi Mungu. Na kila mtu atapewa haki yake kulingana na matendo aliyotenda alipokuwa katika mwili, mazuri au mabaya. Kwa hivyo napokuwa katika huu mwili, inabidi nitende matendo yaliyo mema au mazuri, antapewa zawadi kule kulingana na hayo matendo. Tumesikia ushuhuda wa mpendwa, yale yote aliyotenda akiwa katika mwili, anasubiri sasa kupewa. Siku ya kiyama ikifika atapewa yale aliyotenda. Swali kwangu ni wewe, napokuwa katika mwili, natenda yepi? Natenda iliyo mazuri ya kuleta amani, ya kujenga watu na kusaidia hapa na pale? Ile siku ikifika wakati sitapokuwa katika huu mwili, nikapewe kulingana na matendo ile yatenda nikiwa katika huu mwili. Na mwili sikudanganya. Ndundi ambolera. Ijanga ilia okuyasiba no kwa hola. Roho yangu ni tsanga ilia. No yenga kumbiri kulia. No mbiri kusasherera kubola wanzi retanga ho. Wakorungwa medili loma. Wanzi retanga ho. Wakorungwa medili kushe. Uchunge. Likoshe ilo. Iloma ilu. Ulfulo. Lunyalo kukoyasi. Henga sha muhimu shile mwede kisitange wene ilia. Nuwajo jatire. Fwesi kulejere si weneyo. Na saye anakwele subla muko mbele. Yana instruction zin nazia watia. Na kuleka. Kukolisho nwe nyereta. Ne wamanya. Manyere ishwa kanyadre. Kuruka kuliku ero tawe. Kuli mskulu kwe kanga. Kunyoda homo. Ndiyo kela la kabiri na mna hii. Na kwa Nairobi muibada. Kuchiro kumuyi ni lano mochari. Kumuyi la abunduwe na wa. Wasabra angalandu. Alo umzi ipu mula wa joji. Yesa na kusomera. Kuli kwa juo kusambu mpiridno. Kata mbibi diyal jumuo. Mfalme Saul. Yerua dawasi alwewe batawe. Alwewe wala shibanya nao. Kubaya vera kubesi ya state funeral hostawe. Wabukule mbiri chidia. Wara mshkuri ni basamba. Dihuero. Jepo iya banda banje mioyo. Wadwa kwanga. Hei. Tafuanu dekari. George. Nduke anje yali very clear. Ndishenye kananga. Shiyo kole. Nekubolo blamba.
edipo erudia titi ya ebinde bingi kalse senyasaye ori muno kudwa kudrano ne kufungule byo chefu muibale ye asangatre ewadi akayenya kekoreshe aya.